umenibeba. Haijakuwa rahisi kuwa mahali ulipo mchana huu wa leo, kwa dakika hizi chache zilizo mbele zako. Haijakuwa rahisi kwa familia yako, ukitafakari vile ambavyo Wafilisti walikufuata. Ni mkono wa Mungu umekubeba. Haijakuwa rahisi kufika mahali umefika, uchumi wa Kenya ujapokuwa mgumu, lakini Jehova amekuhifadhi hapa Nairobi. Ni Bwana amekubeba. Iko mkono wako, ambia Bwana tu asante. Asante Yesu, asante Jehova, asante Mfalme. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu Bwana umenibeba. Haijawa kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba. Mimi na nyumba yangu haijawahi kuwa rahisi, ni mkono wa Bwana umenibeba. Rahisi Mfalme, kufika mahali tumefika Bwana, ni wewe umetusaidia, ni wewe umetupenda, ni wewe umetusaidia, ni wewe umetusaidia. Ni mkono wa Mungu Baba. Somebody say umenibeba, umenibeba. Mikono yako juu namna hii. Baba, haijakuwa rahisi, ni wewe umetusaidia, ni wewe umetubeba, ni wewe umetubeba. Wengine wetu hatungekuwa chochote, wengine wetu majina yetu yalikuwa yamesahaulika, lakini Mfalme, wewe umetubeba kwa mkono wako, umetufanya tukahesabika kuwa watu katika macho ya watu. Mfalme, hatungalikuwa ni chochote
Asante kwa sababu ya mkono wako mfalme mchana wa leo. Itakuwa salama na familia zetu, itakuwa salama na kazi zetu, itakuwa salama na afya yetu. Ripoti ya daktari haina uwezo juu ya neno la Bwana. Ripoti ya daktari haina uwezo juu ya neno la Jehova. Walilosema watu walina uwezo juu ya hali yako mbele za Bwana. Hali zetu zinabadilika, maisha yetu yanabadilika. In Jesus' name we pray. Come on, celebrate Jesus. Come on, celebrate Jesus. Amen. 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 You can sit down but don't go down. I say you can reach out to 2-3 people seated next to you. Unaweza fikia watu wawili watatu walioketi karibu na Tell them the neighbor, waambie jirani, your life maisha yako will never hayatabaki ever be the same again. Baki vile tena. Are we together? Tuko pamoja. I know you are worried about time. Najua unahangaika kwa sababu ya wakati. I am going to use 9 minutes. Natumia dakika 9. We will be done. Tutakuwa tumemaliza. Ambia jirani yako funga mshipi. Ambia jirani yako funga mshipi. Nasoma tu neno moja. We will be blessed. In a record 9 minutes. Kwa dakika 9. We will be done. Tutakuwa tumemaliza. In the book of Isaiah 25. Isaiah 25. 25 verse number 5 to number 7. 25 mstari wa 7. Mstari wa 5 hadi 7. Mstari wa 5 hadi 7. Sasa mfanye haraka. My minutes have begun to count. Are we there? Dakika zimeanza kuhesabu. Put it up on the screen. Next Sunday tunakuja na notebook. Come with somewhere to write. Utakuja na mahali pa kunakili. Are we together? Tuko pamoja. Come with somewhere to write. Kuja na mahali pa kuandika. Are we together? Tuko pamoja. Yes. Is it on the screen, please? Tuchangamke. Yes. Are we together now? Tuko pamoja sasa. Isaiah 25 verse 5, the Bible says, you will reduce the noise of aliens. We are alive in the house of God. You will reduce the noise of aliens. Utaushusha mshindo wa wageni. As heat in a dry place. Kama ilivyo hari kwa kivuli cha wingu. As heat in the shadow of a cloud. Kama ilivyo katika hari kwa kivuli cha wingi wa wimbo. The song of the terrible ones will be diminished.
Wimbo wa hao watishao utashushwa. Verse number 6. Mstari wa 6. The Bible says, Biblia inasema, and in this mountain, na katika mlima huu. Somebody point your situation. Nyosha kidole kwa hali yako. Look at your financial status and say, in this mountain. Tazama hali yako inasema katika mlima huu. Look in that condition and say, in this mountain. Tazama hali yako inasema katika mlima huu. Look upon your family and say, in this mountain. Tazama familia yako inasema mlima huu. Come on, open your eyes and see this mountain. The Bible says, in this mountain, Biblia inasema katika mlima huu, the Lord of hosts, Bwana wa majeshi, will make for all people atawafanyia mataifa yote a feast of choice pieces, karamu ya vitu vinono, a feast of wines, karamu ya divai, on the lees iliyokaa, of fat things, ya urojorojo wake, full of marrow. Samahani, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, of well refined wines on the lees, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo. The last scripture, mstari wa mwisho, the Bible says, Biblia inasema, and he will destroy, amemeza mauti, he will destroy, ataharibu, on this mountain, katika mlima huu, the surface of the covering, anayeshika, cast over all people, ambia watu wote, and the veil that is spread over all nations. na kile watu kimenezwa katika ulimwengu. My Father, my God, Baba yangu, Mungu wangu, release your oil upon me. asilia mafuta yako. May this word become flesh, Neno hili kama mwili, transform my life badilisha maisha yangu and the lives of your na people. maisha ya watu wako, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Somebody say amen. Tusema amina. Listen to the word of God. Sikiza neno la The Mungu. Bible says, Inasema, God is making an assurance. Mungu anaweka hakikisho. Remember, we are in the times Kumbuka tuko katika nyakati 2024. mwaka 2024. Our vision, Maono yetu, the year of threshing the mountains, mwaka wetu wa kupunja milima, the year of threshing the mountains. kupunja milima. Think about any mountain in your life. Kwa mlima wote maisha God has yako, given you a prophetic Mungu word anapokelea to kinabii, break those mountains into kupunja pieces, milima hicho, to scatter them into pieces. kuzingatakata kwa vipande. Somebody say yes. Tusema ndio. The Bible says Biblia inasema, that today, na leo on this mountain, kwa mlima huu, where we have just read, hadi tumesoma in verse number 5, mstari wa that 5, you will reduce utapunguza the noise kelele of the aliens. ya wageni. Do you know noise is disorder? Unajua kelele ni kukosa mpangilio. Noise is disorder. Ni kukosa mpangilio. Noise is an unwanted sound. Ni kelele ambazo hazihitajiki. Noise is nothing, is something that is not required. Ni kitu hakihitajiki. The Bible says, Biblia inasema, whatever that is not required, chochote ambacho hakihitajiki, it is an uncommon sound ni sauti ambayo haitaki from the mouth of the enemy. ni kutoka kwa adui, kinywa The cha adui. aliens are things that are unwanted in your life. Wageni watu ambao hawahitajiki maishani mwako. Are we talking now? Tunazungumza Are sasa. we talking now? Tunazungumza sasa. Are we talking now? Tunazungumza. The Bible says, Biblia inasema, you will reduce the volume. utashusha sauti. You will reduce the noise Utashusha sauti of the aliens. ya adui. Whatever that you are hearing in your ears now, Unasikia masikio yako sasa. the enemy must be preaching a gospel. Adui lazima na kuna habari na anahubiri. Pigia tano makofi akae chini katika jina la Yesu. Adui anaweza kuwa anazungumza jambo ambalo linashusha moyo wako. Adui anaweza kuwa ananena injili ambayo haiendani na kukutia moyo. Maandiko inasema ya kwamba katika mlima huu utapunguza sauti ya wageni wanaokushusha moyo, wageni wanaokosesha tamaa. Utapunguza sauti zao, kumaanisha ya kwamba hawatasikika tena, sauti zao hazitasikika tena. I stand on this altar kunena kinyume na kila sauti ambayo ni ya kelele kwa masikio yako, sauti ya makelele za umasikini. Unapoamka unasikia kelele za kusota. Ninatangaza leo kuna upako wa kupunguza hizo sauti, kuna upako
Somebody say yes. Sauti za magonjwa. Fikiria vile ambavyo saratani imetesa watu, na uone vile ambavyo saratani ni sauti ya wageni. Angalia vile ugonjwa wowote ule, iwe ni malaria, iwe ni TB, iwe ni arthritis, ambayo inapiga makelele katika masikio za watu. Think about it. Maandiko inasema ya kwamba katika mlima huu sauti zao zinashushwa. Ninazungumza na watu ambao sauti ambazo zinasikika katika masikio yao ni mambo yale watu walikwambia. Uliza jirani yako, ulisikia nini? Kuna watu walisikia kelele za sauti ya kwamba dola inaanguka, wakakimbia wakatunga line kwenda kubadilisha madola kwa sababu dola inaanguka. Yaani watu wana react kwa kile kitu wamesikia. Kuna mtu hajakuja leo kanisani kwa sababu ya kile alisikia. Kuna mtu leo hii hajakula kwa sababu ya kile alisikia. Madaktari wanasemaga maneno yanaingia kwa masikio ya watu. Leo nataka nikwambie ya kwamba tunashukisha sauti zozote ambazo zinazuia makusudi ya Bwana katika maisha yetu. Haijalishi ni nani alizungumza mchana wa leo, tunasema shuka, shuka, shuka. Tunashukisha umasikini, sauti za umasikini ambazo zinazunguka kawangware, ambazo zimefuata watu wa Mungu. We remove them now. Somebody say yes. Utashukisha kelele za maadui. Hawasemi watakushukishia, sema nitashukisha. Leba kabaya daba yake. Weka style number 235. Sikiza hii. Sikiza hii. Kuna kelele ambazo adui anasemanga. Anaongea mambo. Hata mimi niliona mwingine ananiambia, mchungaji, uanze kwenda gym maana tumbo yako ni kubwa. Nikamwambia, Satan, songa nyuma yangu. Siku ile nilikuwa nimekonda, niko na mifupa, ulikuwa wapi? Leo hii unaanza kuniacha ninone. Kwani iko nini? Praise be to Jesus. Wewe umeniona leo unataka kunishauri kwa Facebook. Huku niona nikiwa na mama, nikiwa nimechapa. Si mashauri ilikuwa imeingia ndani. Kelele za adui. Atataka kushauri vile unakula, akushauri vile unavaa, akwambie fanya namna hii, usiende pande hii. Sema shetani, songa nyuma yao. Ala, kelele za chura hazijawahi zuia ng'ombe kunywa maji. Are we talking now? Mimi napunguzanga volume. Praise be to Jesus. Kamata area ya maisha yako, useme ya kwamba kuna vitu vitazuilia vikuje kwa maisha yangu, kwa sababu nimepewa wajibu wa kushukisha sauti kwa maisha yangu. Tembo 120. Listen to this. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kuuza punda sokoni. Alikuwa na mtoto wake. Nataka nikuambie shida ya sauti, noises, kelele vile inasumbua watu. Yule mzee akawa anaenda na punda, wanaendekeza punda wakiwa na mtoto wake. Mtu wa kwanza akawakuta. Sema kuna bwana na mtu wa kwanza. Akawakuta, akawauliza, vichwa zenu ni mzuri? Punda imechua, mnajua punda hubeba watu. Bebweni na punda, muache kutumia miguu. Hamna hii. Yule mzee na mtoto wake wakaketi kwenye punda, wakaanza kwenda. Sema kuna kuanga na mtu wa pili. Akaja akasema, jameni, jizeli silo na heshima. Hauoni unachosha punda na mtoto wako? Mbona wewe usitembee mtoto abebwe na punda? Mzee akashuka, mtoto akabebwa. Sema kuna kuanga na mtu watatu. Sasa hizo ni kelele.
Sikia hizo sauti vile zinaendelea kuongezeka. Akawaambia, kamtoto kasio na heshima, umekalia punda babaka anatembea, shuka wewe mtoto mtundu wewe. Mtoto akashushwa. Basi wakaamua sasa watembee. Sema kuna kuanga na mtu wa nne. Akawaangalia akasema, hamna adabu. Punda amewabeba siku zote, mbona leo na nyinyi msiwabebe huyu punda? Wakamwangusha punda chini, wakafunga miguu, wakabeba punda. Sema kuna kuanga na mtu wa tano. Akawapata, akawaambia, mazuzu hawa, mbona mwabeba punda? Punda yabeba watu ama mwenye mwaibeba? Wakachanganyikiwa, wakakaa chini. Ile upuzi walikuwa wamefanyishwa kwa barabara kabla wause punda, walikuwa wamefika nyumbani wamechoka na wamefanya kazi ya upuzi kwa sababu ya kelele. Kelele inaweza sababisha usikuwe na mwelekeo kwa maisha. Kelele inaweza sababisha usikule kwa amani. Kelele inaweza ikasababisha ukaange mtu umechanganyikiwa. Elewa, kelele ni adui. Mungu anasema ya kwamba kwa mlima huu kile nitaondoa ni wewe utaondoa kelele. Maana dawa yako sio watu, dawa yako ni upunguze sauti ya kelele. Somebody say yes. Wangalipunguza sauti ya kelele, hawangekuwa vile walivyo. Habakuki anasema, nitasimama kwenye munara nione lile atakalo litenda. Ni nani atasimama? Ni nani atasimama? Wamesema ni Mungu atasimama. Sema nitasimama. Sema nitasimama. Sema nitasimama. Sikia, tupatie tuone. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Oh, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo litenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile.
wewe mwenyewe utakayesimama kwenye mlima huu. Maandiko inasema utasimama mwenyewe, uteremshe sauti za maadui kwenye mlima huu. Utasimama mwenyewe, uteremshe mapepo zile ambazo zimekwama kwa maisha yako. Hebu fikiria katika mlima wa maisha yako, ni vitu gani vimekaa pale ambavyo vinakuelekeza, vinakuongelesha mchana wa leo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. We are praying now, we are praying now, we are praying now. Mwambie Jehova, ninapunguza sauti za maadui. Leba yaka daba yanta, leba soko dogo haya, rika baya zaka daba baba baba, rika baba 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 baba, leba soko zika daba yanta. We give you the praise of our God. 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 Leba shaka daba daba. Yes, Lord. Listen. Listen. We are praying now. Verse number 6. Mstari wa 6, ya kwamba naye Bwana wa majeshi katika mlima huu, ya kwamba utapunguza kelele za maadui, kelele za mawageni, kama vile heat ni nini? Joto katika kivuli cha wingu, na wimbo wa maadui utakwisha. Wimbo wa maadui, wimbo wa maadui, wimbo wa maadui. Kuna mtu amesikia wimbo wa maadui? Maadui wanasema nini? Maadui wanasemaje? Kuna watu wamegeuka maadui hata kwa mitandao, wamegeuka maadui mahali pa kazi. Kuna nyimbo wanazoimba, nyimbo za kukulazimisha ufe, nyimbo za kukutuma umalizike kisiasa, umalizike kifedha. Wimbo wa maadui, maandiko inasema utakaposimama wimbo utakoma. Leba shakalaba, inakuhitaji usimame kwenye pengo, wimbo wa adui ukome. Mchana wa leo tunakandamiza kila wimbo wa adui na mkono wako juu, kila wimbo wa adui, wimbo wa magonjwa, watu wanaogonjeka ina ndauta. Tunakamata kila maroho za magonjwa kwenye mlima huu, tunanyenyekesha nyimbo zao, nyimbo za malaria, nyimbo za TB, nyimbo za arthritis, nyimbo za maadui, nyimbo za kushindwa. Somebody pray, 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 pray. Kandamiza wimbo wa maadui, kandamiza wimbo wa maadui, kandamiza wimbo wa maadui waliosema utaenda mbali. Kandamiza hiyo wimbo, maroho za kusema utawahi fanikiwa. Kandamiza hizo nyimbo, maroho za kusema ya kwamba hautafaulu Nairobi. Kandamiza hizo nyimbo, nyimbo za adui. Usifurahi juu yangu, ewe adui wangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Usifurahi juu yangu, ewe adui zangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Maana niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi
wakati ambapo nilifutwa kazi, nilipoacha kazi. Nakumbuka wakati ule mke wangu akiwa mjamzito, hatukujua ni wapi tutakwenda. Tulikuwa tunakaa Nairobi, nikiwa sina mbele wala nyuma. Marafiki niliokuwa nimesimama nao, hakuna aliyekuwa anachukua simu yangu, lakini Bwana hakuniachilia. Nikachukua shilingi 500, nikaenda nikachukua vitambaa vya kuanza kuuza blanketi, nikaanzia Gikomba, nikakuwa Hoka. Yule Mungu ambaye aliniokota akanitoa na stoku ya shilingi 500 Gikomba. My Father, my God, kama wewe ulinisimamisha Baba, unasimamisha watu wako hapa mchana huu. Unasimamisha watu wako mchana huu. Unasimamisha watu wako mchana huu. Unawasimamisha Bwana. Hakuna mtu anaenda kulala njaa. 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 Hakuna mtu atafungiwa nyumba. Hakuna mtu atafungiwa nyumba katika jina la Yesu. Wimbo wa maadui unakoma katika masikio yako, hautawaona tena, hautawaona tena. Andiko linasema ya kwamba katika mlima huu Bwana wa majeshi atawaandalia watu wote chakula chenye minofu na mafuta. Kwa mlima huu wa mwaka wa 2024 hatubahatishi, tutakula vinono, tutakula vinono, tutakula vinono katika mlima huu, tutakula vinono katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba ataharibu kitambaa kinachofunika. Kuna vitambaa vifunikavyo anga ya maisha yako. Kuna vitambaa vinaweza vikazuilia mambo yako kuenda vile ulivyofikiria. Kitambaa kinachosimamishwa na maadui juu ya anga yako, ya kwamba hauwezi ukapenya. Chochote unachofanya kisiweze kufanikiwa. Anasema on this mountain I will destroy hicho kitambaa. Anasema nitaharibu hicho kitambaa ambacho kimetanda juu ya watu na mataifa. Inua mikono yako, ambia Bwana, kila kitambaa cha adui ambacho adui ameinua kinyume na maisha yangu, ambia Bwana usinyamaze. Kuna vitambaa vinaweza vikazuilia anga yako, usiwahi kutana na pesa, hata ukipata pesa zikusaidii. Vitambaa ambavyo vimeinuliwa na maroho katika maeneo makazi ambako unafanya, mchana wa leo tunararua kama vile kitambaa kilivyoraruliwa katika hekalu, na sisi tunararua hicho kitambaa juu ya mlima huu. Tunatangaza ndoa takatifu. Watu wako wataolewa, watu wako wataoa, watu wako watapata watoto katika maisha yao kwenye huu mlima, maana utaandaa karamu ya mafuta, utaandaa karamu ya vyakula vinono katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana. Jueni kwamba ni mimi. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Inua mikono yako tunapomaliza. Una
natangaza kama mtumishi wako uliyenituma katika kizazi hiki na ukanituma katika station hii ya Kawangware, mahali hapa nimesimama, katika masikio ya hawa watu wameinua mikono yao. Jehova, ninakemea kila sauti ambayo ni kinyume na maisha yao, kila kelele ambayo inasikika katika mioyo yao, kila kelele ya adui ninaikandamiza sasa katika mlio wa sauti yangu hii. Ninatangaza back and go. I declare back and go. Back and go. Back and go. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Yeah, yeah. In the name of Jesus. Ni sauti ngapi umesikia mchana huu? Ni sauti za nani ambaye amezuilia maisha yako, amesababisha kelele hiyo imefanya haujaolewa, imefanya haujaoa, imefanya ukawacha biashara, ikafanya ukawacha ushirika wa wapendwa? Ni kelele gani iliyo na uwezo wa kukutoa katika familia yako, katika upendo wa wapendwa unaotembea nao? Kelele gani hii kama sio ya adui? Tunapunguza hizo vikwazo. Vikwazo ni kelele, vikwazo ni kelele. Maana maandiko yanasema ya kwamba ole wake anayekwazwa, maana vikwazo huja kama kelele, kufanya watu warudi nyuma, kufanya watu waondokee vitu ambavyo walikuwa wanafanya. Mchana wa leo tunatangaza, pokea neema ya kupunguza sauti za kelele katika jina la Yesu. I declare, receive the grace. Receive the grace. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Hakuna sauti za adui utakazotishwa nazo tena. Hautauziwa uoga na kelele za adui katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Somebody celebrate Jesus. Listen to this. Nataka nimalize nikikwambia hivi. It is only noise that travels in all directions. Hiyo ni physics. Fizikia inatuambia ya kwamba sound travels in all directions, but light travels in a straight line. Kelele inaweza ikazurura, ichafue anga kwa sababu inaendanga kila mahali, lakini mwangaza huenda katika mwendo wa usambamba. Yesu Kristo anakuja kama mwangaza, anakuangazia namna hii, in a straight line, ananyorosha maisha yako, anasema mimi ndiye mwangaza, nuru ya ulimwengu. Natangaza neema ya mwangaza ishuke juu yako, ikaondoe giza la kelele, ikaondoe utandu wa kelele katika jina la Yesu. Kelele ambayo imetanda kama utandu wa buibui, ambao umetanda ukafanya hauwezi ukafanya kazi, maana masikio yako yanauma kwa sababu ya yale mambo umesikia leo hii. This week nataka kutangaza baraka. Naomba ukasikie habari zilizo njema. Naomba ukasikie habari za kutia moyo. Naomba usikie habari za kukupatia kazi. Naomba upokee habari zitakazo kuinua mahali ulikuwa umekata tamaa. Pokea habari za kutiwa moyo. Somebody lift up your hands and say, my life will never ever be the same again. Declare prophetically, my life will never ever be the same again. Touch your neighbor, tell your neighbor,
yangu, my life will never ever be the same again. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama si mkono wako, mkono wako ingekuwa wapi? Kama si mkono wako, mkono wako ingekuwa wapi? Siwasikii. Kama sio mkono wako, mkono wako ingekuwa wapi? Sasa tumalizie vizuri, twende. Tumalizie namna hii. Hiyo mikono yako kwenda mbele. Tunamaliza namna hii. Kama si mkono wako, mkono wako ingekuwa wapi? Kama si mkono wako, mkono wako ingekuwa wapi? Umenitendea, umeniweka mahali, umenitendea, umeniweka mahali. Kama si mkono wako, mkono wako ingekuwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Isingalikuwa mkono wa Jehova, Mkenya angekuwa wapi? Mkenya angekuwa wapi? Tarehe 18 mwezi wa 11 Novemba, yapata miaka 35 iliyopita, siku ya Jumatano, mwendo wa saa 12 jioni, mamangu aliniambia Lugulu Mission Hospital, huyu kijana amesimama hapa, alikuwa ameibwa na mama Muislamu, amewekwa kwa gunia. Labda ningekuwa Muislamu, wakitafuta, amegeuziwa, amepewa kama msichana, na yeye aliona mvulana. Sasa ndio jirani yako. Sasa kile kilitetea, inasemekana ile gunia nilikuwa nimefichwa ndani, niliwekelewa nduru, nilipiga nduru ndani ya gunia, lakini ilikuwa gunia ya takataka, nilikuwa ninatolewa nje kimpango. Asinga alikuwa ni Jehova, asinga alikuwa ni Bwana, ningekuwa naitwa Asman Ibrahim, lakini Mungu ni mwaminifu. Yule Mungu anateteanga watu, na kuombea wiki hii akutetee, na kuombea wiki hii uje na ushuhuda katika jina la Yesu. Nataka ufanye jambo moja. Wapi hizo bahasha? We want to give a sacrifice to the Lord. Tunatoa sadaka iliyo nzuri. Please my phone. Sawa.